to be honest, you are not a serious person. I'm not a... Yeah, it's like, unatafuta, you are not looking for a woman, you are looking for a girl. Labda, maswali venye unayauliza, yanakaa pia mchezo mchezo, so, yanajibiwa kimchezo mchezo. Ila sina mchezo, nipo serious kabisa. Me, I'm more of a personality, so na hiyo refu yote inakani kama venye mi watu inasimamanga hapo inangoja 18 months they cut bro, hapana. Kwanza nimeita bro already. Why are you single up to this point? Mtoto mzuri kama wewe. I'm single because I was in a wrong relationship that I had to work out. Na wewe ulikuwa kwa relationship 2 weeks jamani. Who does that? Yeah. How long was the period of dating ndio mkachana? Period of dating ilikuwa kama kuisha mwezi. 1 month. Seriously, umedate 1 month. Then 2 weeks we shall move on. What is wrong with you? You are a playboy. Bro. In what did she do wrong? Can I do some... Yeah, someone? Sure. Oh, na mchezo kusana kwa wasichana. Mi, by the way, hata uniongeze wine. Yetu nadhani nitalewa. Mimi, no. I'm watching.